Ni na udhocha yengine ndena kumanyithia masaa mavuthu itina wa minister wa kisomo Professor George Magoha kutangaasa mausungio ma mutiani wa Kcpe ya mwaka wa ngilile na miongo ili na emwe Amanyiw'A na alimu kuma masukuluni Kivathukanyo Kauntini ya Kitui, Makueni na Mombasa. Ni Makomania masukuluni Kutania Mausungio a Kuya Mombasa, deni wa sukulu wa Musingi wa Ganjoni ulawesa Kauntini ya MVITA GICHUMBA Meshak ni wa watongosia na Maxman anane 19 Makueni Victoria Mwangeli Chalo kuma sukulu ni wa Musingi wa NGWIWA ulawe Kuya Makindu na ni umwekati wa Amanyiw'A ala mekine sandini wa subcountini ya Makindu aikuata Maxi ya mana ana na imwe sukulu ni wa St. Michael Day and Boarding ulawe Musini wa Kitui Amanyiw'A mbe wa miongo ili ni makuata Maxi mana ana na kuambata otonu Kennedy Mulinge ukueleza. Wewe utanu umsuru na nzililo masukulu ni Kivathukanyo ile mbetani ukambani na Kenya kwa jumla. Ivinda ivuthu tuna minister muveni wa kisomo Professor George Magoha kunenga na mausungio ma mutiani wa kilasi cha nyanya wa Kcpe wakalenda kama somo kama kwa ngilili na miongoli na imwe. Bala alimu na si masukulu wa Musingi wa NGWIWA ulawe kiundua ni subcountini ya Makindu kauntini ya Makueni. Meya mwekata wa Asyai na alimu alama vika masukulu ni Kutania Mausungio ma Amanyiw'A mo Kiki Kuma na Amanyiw'A Victoria Mongili Chalo. Na ula eu mwekata wa alama atongo sa subcountini ya Makindu na Maxima na nana ye mweku itha eu meta sukulu ni uu. Udhukumiwa vamo alimu na Amanyiw'A uigwe takana tachocho thothe ya kuandekitho kwa Maxima na nana kwa ivinda ambe sukulu ni uu. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa hizi alama. Nawashukuru pia walimu na wazazi. Hizi alama zimetokana na ushirikiano kati ya mimi na walimu. Na wazazi, mimi ningependa kuwa ni urasaji. Hiyo kazi ni nzuri. Nawasaidia wale wagonjwa katika hospitali kuwafanyisha operation na vitu vingine hivyo. Ningependa kujiunga na Alliance Girls High School. Uneni o uikwatamba u ni mwalimu munene wa sukulu e mwandu Susan Nzioka. Ithi taalimu kulingana nondo tunone ti ajika ni tunona no to no bisa even kukwata max ta manana na miongo ya tatu. Lakini kulingana na gelo kwati ithi ni tuyaniwe na ni tuonie kanesa. Usi ndi umanete na ithi taalimu ithi onde nyeta et teacher na alimalando ko mana monondo tuthoma na kita kikundi kimwi tunenganite vina tutethianisie masomo. Bala si ima Amanyiw'A Victoria Mongeli na mamata na vitha utani wakumana na Mausungio a Victoria ni tunamwekala si anjeta asitu kamotabia AKBD na kalike katika bad behaviors yu nikanae so bad max maseo. Nilikuwa nasirikiana na walimu kujua mtoto venye anaendelea shule kwa masomo. Kama nimeona kuna somo moja anaenda chini, nauliza mwalimu kuna shida gani, naona mtoto hii somo iko hivi. Sasa mimi ni fenye tumejulikana tunashirikiana na mwalimu, nimekubali kweli hii matokeo imetoka juu yako ile ushirikiano tu. Ngemita isi anzelelo sio utanu ikuzo wa sukulu ni wa Musingi ulawe nguwa kanisa wa Katoliki wa St. Michael ulawe kauntini ya Kitui. Etina wa Gertrude Mudheu kwa kala ewa mbe sukulu ni una Max mana ana na miongole na ele. Vala Amanyiw'A miongole na ele maandekithia Max mbe wa mana ana. Na Amanyiw'A angi miongole na ele kuandekithia Max mbe wa mana tatu na miongole tano. Minisiko ya sukulu e yonga mila mana tatu miongole na ele katano nana. Alimu Amanyiw'A na asisi sukulu ni wa Musingi wa Ganjoni ulawe kauntini ya Mombasa. Na mama itembea na ikina ya kutole langa, mena untanu ntuna wa kuandekithia Amanyiw'A 15. Mena Max mbe wa mana ana, valamu Amanyiw'A ombe. E na Max mana ana na 19 na Amanyiw'A alangi onde, mena Max mbe wa mana tatu na miongo etano. Mamangu alikuwa na niprintia papers nyingi tu za revision, anakuja na niletea, ananisaidia babangu pia, nikiwa na any question, namuuliza yeye. Yeah, because he was once a teacher also. Is he an adaption in Bibio? Class, Kennedy Mulinge, Mutongoi TV.